Nalarom takatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na nyote. Ndugu wapenzi, tangu mwanzo wa Kwaresima tumetayarisha roho zetu kwa kitubio na matendo ya mapendo. Leo tunakutana hapa ili tuanze kukumbuka pamoja na eklesia mzima fumbo la Pasaka la Bwana wetu. Yeye aliingia mjini wake Yerusalemu ili atimize fumbo hilo la mateso na la ufufuko wake. Kwa sababu hiyo, tukikumbuka sasa kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristu, tumfuate kwa imani na ibada kubwa ili tupate neema ya kuungana na msalaba wake na kusharikia na ufufuko na uzima wake. Na sasa tutaweka matawi yetu juu na padri ataiombea. Mwana we nani? Kutakasa matawi haya ili sisi tunaosindikiza Kristu mfalme kwa shangwe tuweze kwa ajili yake kufika kwenye Yerusalemu kwa milele. Anaishi na kutawala nawe milele na milele. Deo, shuimbe mwimbo. Ya baraka ya mai. Maji, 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 yo. Maji, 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 yo. Maji, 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 yo. Maji, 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 yo.
Kristu ilivyoandikwa na Yohani. Habari ya kama Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka kumwendea, wakalia kwa sauti kuu, Hosana, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Yesu akakuta mwana punda moja, akaketi juu yake vile ilivyoandikwa: Usiogope binti Sioni, tazama, mfalme wako anakuja, ameketi juu ya mwana punda. Wafuasi wake hawakufahamu hayo kwanza, lakini Yesu alipokwisha kutimizwa, wakakumbuka kama hayo waliomtendea juu yake, na kama ndivyo walivyomtendea. Tushangilie neno la Bwana.